na tupe sisi uwezo wa kuweza kumsaidia kupafika pale pahala ambapo wamepalenga. Tunayomba haya Mwenyezi Mungu, tukiamini kwamba utayakubali maombi yetu. Ewe Mwenyezi Mungu, yakubali maombi yetu. Amen. Thank you. Your Excellency Dr. William, welcome to this county, the gate of our nation, Kenya. Kama National Prayer Director wa United Clergy Alliance, na pia kiongozi na coordinator wa wachungaji wote katika county, tulikuja kwako na tunaomba ukituita tutaleta agenda. Naomba tuombe. Mungu uliyeko mbingu, nchi na vitu vyote, tunakushukuru alasiri ya leo. Kitui ulijenga na ukaiweka kuwa malango ya taifa letu la Kenya, malango ya mashariki, na ikinena Kenya imenena. Tunatangaza leo, siku ya leo, ya kwamba nchi ya Kenya itapata kiongozi mcha Mungu atakayepeleka taifa letu kiwango kingine. Tunabarikisha mkutano kwa leo. Kwa mamlaka na mafuta ulionipa, nafungua anga ikubali na ipokee na kujibu maombi yetu. Chochote kitakachotendeka hapa, natangaza kitakuwa na wema, na Kenya mzima imefunguka kutoka leo, na itakubali mwito na wimbi la utukufu wako litaonekana. Maana umemteua atakayeongoza viongozi na ukoo wako ili wafikie kiwango cha kuzalisha revival katika dunia hii. Tunabariki mkutano, mambo yote yaendelee kwa amani na hekima idumu. Kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Tuketi sasa, tuketi wote sasa. Nimuite mheshimiwa Anton Ndoo Manzia, mheshimiwa wa eneo hili la Kitui Township, aendelee kuwakaribisha wageni. Karibu sana naibu wa rais. Wana una mpo. Asante sana. Kupitia kwa mgeni wetu mashuhuri siku ya leo, naibu wa rais ya nchi ya Kenya, William Samoei Ruto, na wageni wale wengine mmeandamana na wao kukuja mjini hapa, watu wote waliofika katika kongamano hili, viongozi wetu wa makanisa mbalimbali, ndugu zangu, amjambo tena. Wale hamna furaha, salamu alaikum. Nachukua nafasi hii, naibu wa rais, nikwambie karibu Kitui Township ward, na hao watu, naibu wa rais, hao watu wote unaowaona hapa, katika roho zao umejaa, Nachukua nafasi hii kuambia kwamba kongamano hii tuko na viongozi kutoka Kitui East, tuko na viongozi kutoka Kitui Rural, tuko na viongozi kutoka Kitui Central, na tuko na viongozi kutoka Kitui South. Hiyo ndio ile watu wako hapa siku ya leo. Ningependa ukiniruhusu nitambue viongozi wote wale wanataka kuitisha kiti ya MCA wasimame tuwaone.
Wapo. Tuko na dada mmoja hapa, kuna mwingine? Na kama wapo, tunachukua nafasi hiyo kuandika kutambua viongozi wale wengine wanataka kusimama kiti ya MP. At least na hii party ya UDA wasimame tuwajue. Sawa sawa, karibu, karibu mheshimiwa, salimia watu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Your Excellency, my name is Kilonzi Mugambi from Kitui South. Tunakukaribisha Kitui. Na tunakukaribisha Kitui South. Karibu sana. Amjambo. Karibu museo. Amjambo. Kama bila wote. Majina naitwa Sami Ngangi na ninaitisha kiti ya mbunge Kitui West. Nachukua nafasi hii. Mimi naitwa Sino. S-I-N-O Sino. Ati nani? Sino! Kuna mwingine? Na kama kuna mwingine nachukua nafasi hii kuwatambua ndugu zangu ambao tunafanya na wao katika mbunge la Kitui, wakuje hapa waseme majina yao na waseme wametoka wapi. Mheshimiwa wenzangu tafadhali. Asante. Pitia kwa heshima ya mheshimiwa naibu wa rais William Samoei Ruto, viongozi walio hapa kiwepo our party chairman mheshimiwa first senator wa Machakos, waheshimiwa wabunge, mimi naomba niwasalimie wananchi na viongozi. Hamjambo? Hamjambo. Karibuni kwa ibada ya Yesu. Amen. Nikisema Arambe, unasema UDA. Nikisema UDA, unasema Asylation. Nikisema Asylation, unasema kazi ni kazi. Arambe! UDA! Arambe! Sisiki! UDA! UDA! Kazi ni kazi! Kazi ni kazi! Asylation! Mimi naomba niseme jambo moja tu peke yake. Mheshimiwa makamu wa rais, hawa wananchi umefika hapa uwasaidie. Uchangishie wamama pesa. Si ndio kweli? Mheshimiwa, sisi kama bunge la Kitui tulipitisha milioni 180, 180 million. Ni kweli? Hiyo pesa iliwafikia? Hiyo pesa iliwafikia? Hiyo pesa iliwafikia? Alafu mheshimiwa, sisi katika kaunti yetu, hii pesa ambayo tumepitisha ndio ilifaa kutumika kupiga wewe usipike hapa. Mheshimiwa, tunakuomba wewe na rudi tena. Na hii pesa yetu tunamwambia gavana Ngilu ni ya hao mama si yake. Kwa hivyo tuko hapa na naibu wa rais kwa sababu yeye ameshindwa na kazi ya kulinda wa mama. Na niseme hivi, naibu wa rais huyu Kalonzo ni wetu na tunampenda, lakini yeye haombi kiti ya urais. Yeye anataka kuwa kiongozi wa Wakamba kingpin, na hiyo sisi tulimpa. Wewe tunakupa kiti ya urais wa nchi.
Chapa na Asia tuekunea mheshimiwa Ruto kilela cha usumbe Kitui tuwaise vyendo jinga tuwaise ni Ruto na ni Ruto na ni Ruto Bwana Yesu asifiwe. Salamu alaikum. Kutoka mtoto kugea wadu na ambia Deputy President kutoka na kuwambia asubuhi, mchana na jioni. Asante sana. Lakini
simu. President,
nimuite mheshimiwa injinia Mwangangi kutoka degree south. Karibu sana injinia, anajua vipi ni wewe na barabara yetu inakuwa sawa. Asante sana mheshimiwa Nyembo. UDA, kazi ni kazi. Your Excellency, kwa niaba ya hawa wananchi wa Kitui tuko na shukrani sana kwako. Kwa jina mimi naitwa Injinia Dennis Mwangangi. Mimi ndiye mbunge anayekuja Kitui sawa. Kwa muda mrefu hasa sisi kama watu wa Kitui tumefanyishwa siasa ambayo haina sera na haina ajenda ya wananchi. Nataka kushukuru Your Excellency kwa sababu umekuja na bottom up economic model ambayo iko na ajenda ya wananchi kwa kawaida. Hawa wananchi Your Excellency wamekuwa wakiulizwa bottom up ni nini? Naomba iwasaidie wananchi. Mtu akikuuliza bottom up ni nini, mwambie mama mboga anaenda kwa shelo, anachukua mkopo ya 1000, anaenda anunua mboga, anaenda akiuza, jioni anapelekea shelo kwa pesa yake pamoja na ile faida alifanyia, anarudi zero. So bottom up ni kusaidia mama mboga akuwe na pesa yake, ndio akinunua mboga akienda kuuza ile faida anapata inakuwa ni yake. Siapo ni sawa sawa. Bottom up ni mtu wa bodaboda ambaye amekodishiwa pikipiki, anafanya kazi usiku ikiisha anapelekea mwenye pikipiki 300 ama 500, na hiyo ndio pesa amefanyia, na hata wakati mwingine afanyii hiyo pesa. Bottom up ni kusaidia mtu wa bodaboda anunue pikipiki yake, hata akifanyia shilingi 200 inakuwa hiyo pesa ni ya kununulia familia yake chakula. Asanteni sana watu wa huyo wanaitwa Injinia Mwangangi. Haya, naomba sasa tukaribishe gavana wetu mheshimiwa. Mheshimiwa Deputy President, hii ndio heartbeat ya Kitui County. Hii ndio Kitui Town, na hapa wabwana unaona hapa ndio kusema hii kaunti yetu. Mbaito si watu waka empowerment ya ikundisi ya eventi. Mwana mwini wa usumbe, Abdullahi